Yego mwizanaki tola gamva mwana ono tobo nango ko iluka gamoto mayo akandwela ko damenze kongwa menzi ogokoni wela wa masala utabuna gwanigo nyamwela nywa menzi lakini itakui sawa nikugambila ati omulilo gwaya kaya kayani omwana yagaruka mambo vipi mwana nzengo najua hapo unajiuliza leo kwenye Tanzania Asili Music nimekuja na kitu gani wakati huo unajiuliza na jibu hujalipata endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi ambazo zinahusu maajabu mengi ya dunia, zinahusu mila na desturi za dunia, zinahusu utamaduni, zinahusu asili ya dunia. Nami niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, kaka mkubwa, wananiita mfalme wa makabila. Na mimi siwezi kupinga kwa sababu wameamini mimi anawapa vitu vingi sana ambavyo vinahusu mambo ya makabila, mambo ya mila na desturi, mambo ya wasanii wa muziki wa asili. Sasa acha mimi nikuulize. Najua kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa unafikiria namna gani ambavyo wewe unaweza kujiua. Muda mwingine unaweza kujinyonga kupitia kitanzi, muda mwingine unaweza kujiua kupitia orofano kujirusha ukadondoka chini ukafa. Muda mwingine ukalala barabarani gari kakupitia ikakugonga ukafa. Muda mwingine ukajimwagia maji ya moto, muda mwingine ukajichoma kisu. Alimradi tu uweze kujiondoa hai ufike kwa Mungu mapema. Sasa nchini Marekani imekuwa tofauti kidogo. Wamezindua kifaa hicho kinakufanya wewe uweze kujiua pasipo kusikia maumivu ya aina yoyote ile. Kifaa gani hicho? Ni hatari, tusikilizane. Shirika la X International la Marekani limezindua mashine maalum ya kujiua itwayo Sarcopod ambayo inafanya mtumiaji afurahi na kuchanganyikiwa kwa wakati mmoja kabla ya kuaga dunia. Pia mashine hiyo haisababishi maumivu wakati mtumiaji anapotaka kujiua. Kabla ya kujiua mashine hiyo itakuuliza maswali mwananzengo. Itakuuliza maswali matatu ambayo swali la kwanza itakuuliza wewe ni nani? Na swali la pili itakuuliza uko wapi? Na swali la tatu itakuuliza na je, unajua kitakachotokea ukibonyeza kitufe? Baada ya kujibu hayo maswali matatu, utabonyeza kitufe kilichopo ndani ya sanduku na utajiua. Inaweza kuwa hii kifaa ikawa kinauzwa bei ghali sana tofauti na vile ambavyo mimi nafikiria kwa sababu watu ambao wanataka kujiua na wapo ambao wanajua kile kinachotokea matukio, mtu anajiua kwa maumivu makali sana anajinyonga, muda mwingine anajirusha horofani, muda mwingine anagongwa na gari kwa lazima amejilazimu tu agongwe na gari apoteze maisha kwa sababu muda mwingine mambo yameweza kumchanganya. Lakini kitufe hiki utakufa pasipo kusikia maumivu ya aina yoyote ile. Je, nirudi kwako kwa mfano. Ukipewa nafasi ya kuchagua njia za kujitoa uhai, je, hii njia ya hii mashine itakufaa wewe mwana nzengo? Ingawa kuna imani zinasema kujiua ni dhambi kubwa sana. Tuweke huu mtazamo nje ya imani kidogo ili tuweze kujadili vizuri. Hem, niambie, wewe utajiua kupitia hiki kifaa? Dondosha maoni yako hapo, mimi nitayapitia. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, kaka mkubwa. Asante kwa kuendelea kuitizama Tanzania Asili Music na asante pia kwa kuendelea kunipa kampani ya kutosha na asante kwa kuendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Facebook Didas wa Miujiza, Instagram Didas wa Miujiza 19. Lakini pia asante kwa kuendelea kumfuatilia director wangu wa kuitwa Director K7 Facebook, anatumia hivyo Director K7, lakini Instagram anatumia Director K7. Pita huko pia, wache maoni yako, tutayafanyia kazi. Na uwe na siku njema. Kikubwa zaidi, endelea kulike, ucomment, kushare pamoja na kusubscribe Tanzania Asili Music kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote zile ambazo mimi nitakuwa nazidondosha hapa Tanzania Asili Music.